Niambie mama la mama, pisi ya muuni, pisi ya msera. Umenipigia sana simu zimeita sana, nimeamua kufika nikusikilize kitu gani unachotaka kuniambia siku ya leo. Au kuna muuni ameshazingua sehemu au mume wako aleta mazegele? Niambie tu, yani mimi nikamfakamie kama msosi. Hata hamna. Sema kuna kitu nataka nikwambie. Usijali. Unajua tangu ile siku ya kwanza mimi nakuona, niliamua kukupa nafasi, na ndio maana hata mambo yangu fulani hivi ya kiuni nimepunguza mengi sana. Kwa hiyo mimi nitakusikiliza chochote utachokisema afu nitakitii. Sijui utaipenda, ila mimi naamini utaipenda tu. Ni surprise. Frank. Mimi na mimba yako. Wewe vipi wewe? Eti una mimba yangu? Una mimba yangu? Oya, wewe ni mke wa mtu aisee. Hiyo mimba mpelekee mume wako. Alafu nikwambie tu kitu kimoja. Shobo na mimi kuanzia sasa hivi ninavyoongea hapa. Hebu kata, ukiniona bani nimepita sehemu fulani hivi, naipita sehemu fulani. Habari za mimba mimi sizifagilii. Hizo pigo mimi sizifagilii kabisa. Yaani mimi nilikuwa nakutumia kama chombo tu. Sasa unakuja kuleta habari za sijui una mimba. Haya, na huyo mume wako? Umeshinda kupewa mimba na mume wako, eti unakuja kupewa mimba na muuni. Oya, muuni anaga mtoto. Tangu ulishasikia muuni ana mtoto? Muuni wa Sela ndo watoto wake. Mimi bana siwezi kukuelewa. Na ukiendelea kuzingua bana, mimi nitakuzingua. Una mimba yangu? Kwanza sasa hivi sema una mimba yangu. Oya, sema una mimba yangu. Umekausha? Sema sina mimba yako. Frank. Hivi unajisikia kweli unachokiongea? Yaani umenipindua, umenigeuza kachapati. Sasa hivi ninakwambia nina ujauzito wako, unasema eti hiyo mimba sio yangu. Unahisi mimba ya nani? Na mwanaume ambaye ninatoka naye ni wewe. Mume wangu mwenyewe miezi 6 hanijui, simjui. Afu sasa hivi tunaniambia tuna mme, wewe mke wa mtu. Kipindi unakuja kunitongoza kujua mimi mke wa mtu. Hivi wewe mwanaume, hivi mnakuagaje nyie? Wewe kataa, kubali, ndio nishakwambia nina mimba yako. Sasa nikwambie kitu kimoja kidemlomo. Hiyo mimba kama unaona na samani afu unahisi kama ni mimba yangu mimi, basi hebu itoe unipatie mimi. Kama ni mimba yangu mimi nipe mimi sasa niishi nayo. Nishakwambia bana una mimba yangu, mimba ni ya mume wako wewe. Afu unazidi kuleta pigo fulani kwamba eti nina mimba yako, nina mimba yako. Kama unaona ni mimba yangu basi nipatie, ila kama ni ya mume wako ipeleke huko. Ila uwezo ukasema una mimba yangu mimi afu ipe kwenye tumbo lako. Kama vipi kaitoe? Au una hela nikupatie? Sema una hela? Kama una hela niambie. Sio na mimba yako, na mimba yako, na mimba yako, na mimba yako. Tuelewane. Afu usinigeuze usiniletezo pigo. Ukiniita hapa labda niite bana unasema umemisi viuno, umemisi vitu fulani. Usiniambie habari za mimba sijui manini, habari za mimi sizifagilii. Mke wangu, naomba uniambie ukweli. Hiyo mimba ni ya nani? Maana mimi nina muda mrefu mimi na wewe hatujashiriki. Alafu siku ile umetoka hapo unatapika. Nakuuliza unakuwa mkali. Kupeleka hospitali uko mkali. Pako kafikia sehemu ya kunipiga kofi. Lakini saa hizi naona mimba tu inazidi kukua. Hebu naomba uniambie ukweli. Hiyo mimba ni ya nani? Mangu. Kwanza kabisa naomba unisamehe kwa yote nilokufanyia na yote yaliyotokea kwa nyuma hapo. Hii mimba ni ya Frank. Na nilimuelezea kuhusu hii mimba lakini alikataa na kunitukana. Na ndo tulipoachinia hapo. Mke wangu, sasa naomba ubadilike. Kwa sababu mimi yule kijana nilimfuata nikamwambia, na rafiki yake nikamtumia nikamwambia kwamba nenda umwambie, lakini walikuwa wakali na wakakataa.
We mwenyewe ulikuwa ueleweki. Sasa naomba kitu kimoja. Sasa ikata hiyo mimba. Hiyo mimba atailea yeye mwenyewe. Ninachokuomba ubadilike. Sasa hizi kidogo mambo yameanza kupendeza kidogo, maka kazi nimepata. Sasa naomba ubadilike. Waachane na mambo mengine hayo. Umenielewa vizuri? Sasa hii mimba anailea yeye mwenyewe. Jamani, Mungu haipo tena. Asante sana mume wangu, na ninakuahidi utaishi kwa amani kabisa. Na usirudie tena tabia kama hiyo. Sawa. Hiyo mshenzi akipate cha moto. Bukindu kakaangu, nakuomba basi umponye mdogo wangu. Najua amekukosea, ila naomba umsamehe. Wewe muogope Mungu jamani. Ona sasa, sio vizuri kwa mtoto wa kiume kuwa hivi. Ninakuomba lakini unielewe. Yeye unaniita kwa maneno ya ajabu kama haya? Yaani huyo nilimwambia alivyokuwa jeuri. Alafu leo unaniambia hivi, au ni utoe mzigo nikuhamishie wewe? Kama unaona kwamba si unaona anaumia, ni utoe huko nikuhamishie wewe. Inauma mno. Kwa hiyo haliwezekani. Sasa kama unaona kwamba ni kazi, muache hivyo hivyo. Mimi siwezi, na siku nyingine usiniite kuja. Yaani kwenye vitu kama hivyo vya huyo, uniite kwenye vitu vingine. Mimi nakuomba tu, lakini sasa muogope Mungu. Masuala ya Mungu hapa hajaingia. Yaani huyo alikuwa jeuri mno. Kuna rafiki yake yupo mfupi mwembamba hivi, mshenzi mno. Story bana. Bukindu kakaangu, ninaomba unisamehe kwa niaba yangu, lakini unajua kabisa tunapoheshimiana. Hilo haliwezekani na siwezi kutoa huo mzigo. Hilo haliwezekani kabisa. Hapo nielewe lakini. Hilo haliwezekani. Siwezi kutoa. Unaona sasa mdogo wangu Frankie. Nilikwambia kabisa kwamba muogope Mungu. Halafu kitu cha pili, mke wa mtu ni sumu. Unaona sasa, hiyo ni dhambi inakutafuna. Huoni hiyo ni dhambi? Huo ni mzigo. Huo ni mzigo, baki nao, kwa sababu mimi nilikwambia, nikakushauri, hukunielewa. Nikakuelimisha kabisa mdogo wangu, hiki ukifanya hiki na hiki ni kibaya, lakini ukazidi tu kufanya unavyojua. Basi baki na mzigo wako. Mimi kwa kweli kwa hilo basi siwezi. Labda tuende kanisani. Dada, naona nikataa. Yaani mimi siwezi. Dada, naona nikataa kweli dada. Kama unataka jema, twende kanisani, labda ukaombewe, labda huo mzigo utatoka.